Halo, karibuni wafugaji katika banda letu la 88. Ni Dr. Khalfani kutoka kampuni ya Pharma Center. Karibuni muweze kujifunza madawa mbalimbali ya kutibu magonjwa katika mifugo yetu. Tuna dawa yetu inaitwa Totacox. Hii ni maalum kabisa kwa kutibu ugonjwa wa coccidiosis ndani ya muda mfupi, masaa 48 kuku wako anako ameshapona. Pia tuna FB3, kazi yake ni kutibu ugonjwa wa typhoid na coccidiosis. Tuna dawa mbalimbali nyingi, bila kusahau pia tuna Tidox kwa ajili ya kutibu mafua katika kuku wako. Pharma Center, kwa kuzingatia aina mbalimbali za wanyama, imeleta hizi dawa za minyoo kwa ajili ya nyingine ambazo ziko zinaweza kutumika kwenye upande wa kuku ambao kwa mfano wanataga mayai, zinaweza kutumika hata kama mayai yanaliwa, yani kwa matumizi ya binadamu, na nyingine kwa ajili ya mifugo mbalimbali kama mbuzi, ng'ombe, nyingine zikiwa ni salama kwa mifugo ambayo ina mimba na ile ambayo ina maziwa yanatumika kwa matumizi ya binadamu. Tunayo hii inaitwa Oxfam 10%. Wamasai wanaita magonjwa 100 kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kutibu magonjwa mengi. Lakini pia tunayo dawa nzuri sana kutoka kampuni yetu ya Pharma Center inaitwa Tylofarm. Hii inatumika kutibu magonjwa yote ya mfumo wa hewa, ikiwa ugonjwa wa kifua, mafua makali na kushindwa kupumua. Lakini pia tunatoa ushauri jinsi gani uboreshe formula yako ya chakula ili uweze kupata chakula bora na kwa faida bora. Karibuni sana katika banda letu hili la 88 hapa viwanja vya Mzuguni, Dodoma, mjipatie bidhaa hizi bora kabisa na adimu kwa bei stahimilivu. Asanteni.